Kuwa serikali ina nia ya kurejesha mswada wa fedha bungeni ili kuwezesha serikali kufadhili miradi yake. Ruto aliyasema haya katika eneo bunge la Malava alipozindua mradi wa maji Violet Auma na mengi zaidi. Mwezi mmoja baada ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 kuondolewa na misururu ya maandamano kushuhudiwa nchini iliongozwa na vijana wa Gen Z, sasa Rais William Ruto amesema kuwa serikali inapania kuangazia upya mswada wa fedha mwaka 2024 ili kuafiki matakwa ya Wakenya, akisema huenda miradi mingi ya serikali ikakwama kutokana na kukosa fedha za kutosha kuifanikisha. Tulikuwa tumeweka bilioni 130 kwa budget, lakini mnajua hiyo budget ilienda segemnege. Mnaelewa hivyo? Kuna watu wakapiga walipigia kelele mpaka hiyo budget ikapotea. Akihutubia wakazi wa Malava katika kaunti ya Kakamega katika hafla ya kuzindua mradi wa maji utakaogharimu shilingi bilioni 2, Rais Ruto amesema kuwa kuna haja ya mswada huo kuangaziwa upya kwa kuzingatia matakwa ya wananchi. Sasa mimi nimeambia Malulu hapa na wabunge wenzetu, ndio tutaenda tupange tena. Si namna hiyo? Mimi nauliza nyinyi, ukienda kupanga ile maneno, uzae mtoto, na mtoto huyo apate shida, hakuwa hai, wewe una give up? Si unarudi tena kwa kitanda? Sasa tutarudi pale tena kwa kitanda. Tutapanga vizuri, tuhakikishe ya kwamba tuko na pesa ya kujenga barabara zetu. Ni kauli iliyosisitizwa na wabunge waliohudhuria hafla hiyo wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa wabunge wa magharibi mwa Kenya, John Waluke. Hiyo bill ambayo mlikuwa mnasema, oh bill, eh, finance, ndio maji, ndio hiyo. Mbona mkatai maji? Mtu anaitwa John Mbadi alisema yeye atatengeneza mambo ya economy kama angekuwa akiwa upande ule. Jana alikuwa anasema bill, ile bill ya finance bill, ati sasa ni mzuri. Rais aliondoa mswada huo wa fedha wa mwaka 2024 kufuatia mashinikizo ya Wakenya wengi walioupinga, wakitaja kuwa iwapo ungetiwa saini kuwa sheria ungewakandamiza. Kama kuna fujo katika nchi yoyote, wafanyikazi hawawezi kuwako, mishahara haiwezi kulipwa, watu hawawezi kufanya kazi, na tusipofanya kazi hatuwezi kulipa kodi. Na hizi siku wiki moja nimekuwa kwa serikali, nimeona hii serikali imefanya mambo mengi. Unajua mimi nilikuwa hapo nje. Sasa ni wakati wa maendeleo, sio wakati wa siasa. Watu ambao wanaanza siasa mapema wapatiane muda ili tufanye maendeleo. Aidha, swala la kupunguzwa kwa bei ya miwa liliibuka huko, viongozi wakimtaka rais kuingilia kati jambo hilo. Watu wenye wanaharibu bei ya sukari, Your Excellency, tunakuomba uambie waziri wako wa finance, waziri wako wa trade, wahakikishe kwamba importation of cheap sugar yenye inaharibu sukari yetu wasimamishe. Tunataka tuuze sukari yetu. Order the Ministry of Agriculture wa gazette Ken Pricing Committee na bei ya miwa itaenda juu. Haya yanajiri siku chache baada ya mamlaka ya kilimo na chakula kuagiza viwanda vya kusaga miwa kupunguza bei ya tani ya zao hilo kutoka shilingi 5,125 hadi shilingi 4,950. Saa hii naambiwa ya kwamba bei ya miwa imeenda chini kidogo. Imerudi chini kidogo. Bas, hawa watu nitawakazia macho. Kabla ya kutua Kakamega, rais alizindua mradi wa maji eneo la Nandi Hills, kaunti ya Nandi, alikoahidi na kutoa amri kwamba kila nyumba ipate maji safi katika mifereji. Violet Auma, TV 47. Na mtazamaji, sasa turejee